people. Sasa Dungu lazima ukuja hapa utuambia wa terrorists ni wagani. Haya, hawa ni wa terrorists. Josephine Wamboi, member number 745. Ako wapi? Josephine Wamboi, member number 745. Jaguara, member number 2484. Ako wapi? Jaguara. Mary Wanderi, member 580. Margaret Kenodhia, member 195. Veronica Waithera Magere, member 97. Lois Kendi, member 107. Hao ni watroris. Wote wamekuja. Josephine Wamboi, ni wewe? Wewe ni? Oh, Mary Wanderi. Wapi Josephine Wamboi? Oh, uko hapo. Jaguara, ni wewe? Ah, good. My brother utatajirika. That is your beginning. Wapi Margaret Kenodhia? Veronica, ni wewe? Haya, Veronica. Lois Kendi, ni wewe? Kwa hivyo nani hajapatikana? Nani huyo hajapatikana? Josephine ako pale, Jaguara, Mary Wanderi. Kwa hivyo ni Margaret. Margaret Kenodhia, member 195. Huyo ndiye hajapatikana. Haya, leo kuna mtu ataangukia. Leo kuna mtu ataangukia. Kama umeishi kutafuta troli, leo utaangukia. Oh, ni wewe? Oh, wewe ndio unataka? Si basi usimame kwa hii. Woko metoke ya mundu niwe mugunaga. Ukahoyaga Ngai gutire mundu. Utakuwa unauzia wapi? Wataalamu. Haukuwa na kazi? Haukuwa na kazi? Ulikuwa una haso? Good. Sasa hutakuwa una haso, unaenda kufanya kazi. Are you together? Si ndio Kendi? Yes. Si utafanya kazi kabisa. Haya, hawa nao wataenda kupika chapati na mandazi na uji na maharagwe, madono chafua. Kutoka Youth Fellowship, Faith. Oh, tunaanza hapa. Oh, Women Fellowship. Tunaanza na Mary Njoki Waithera, member 3353. Anastasia Njeri, member 2008. Kutoka kwa wazee, Christopher Gedenji, member 256. Umekumbuka huyu? Dungu Mungu akubariki kama umekumbuka huyu. Si mnajua ule shosho mwenye hanaga vidole? Anakuanga na huyu. Huyu ndiye anamwangalianga. It's well. Christopher Gedenji, umekuja? Good. Ulipona mkono? Sasa utaweza kufanya kazi. From Youth Fellowship, Faith Mwendwa, 782. Yes. Stephen Kabai, member 252. Stephen Kabai, member number 252. Widows Department, Hanan Duta Igwema, member 920. Wow. Sunday School, Alex Njero Mwaneki. Wapi Alex? Alex Njero Mwaneki. Wamama wa kupanga viti, Jane Kamanga, member 1009. Hana Mudhoni, member 1478. Halafu Kitchen Department, Rose wa Maitha Gushu, member 920. Yeah.
Iu nikuari Tuhan ini ya doa gai. Terus nak kau Francis. Iu neto kira le mak kori tohir. Gena siu nyama zise watu. Ukiri ukiri yado, mti ukira mukiri yado, nadi ya dago dihau, kira wakibadi muga kiri yado. Salama rohoni, ni salama rohoni. Mwangu salama salama rohoni ni salama rohoni mwangu salama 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 rohoni ni salama Setani atanitesa nitajipa moyo wangu Kristo ameona unyonge wangu amekufa kwa roho yangu salama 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 rohoni, ni salama rohoni, mwangu salama, salama rohoni, ni salama rohoni, mwangu. Tuwaelekeze mikono tuwaombe. Ya kwamba Mungu ataenda kuwafanikisha. Mungu ataenda kuwashikilia. Amen. Wapi Kaspa? Kaspa yako ikalita. Kaspa, Mungu akubariki. Kaspa amewaongezea bill tano za unga. Watagawana hizo bill tano. Naye Chris amesema nyinyi wote kila mtu atapatiwa 1,000 muende mkanunue makaa. Amen. Kwa hivyo Pastor Frank utapanga hivyo. Andika pale hiyo andika hapo nitasemea pale juu. Pewa karamu na ndungu. Amen. Chris, Mungu akubariki. Kaspa, gaya kuna nehi. Gaya go there mie. Nikuririka na ndo aya. Ni uhore na no aja kugea indo mwana itu. Ya kuri ndo go thene kamuno. Tuwaelekeze mikono tuwaombe. Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Hawa ni watoto wetu ambao siku ya